As always, I'm your host, the most, they call me Timothy, and this is just a pod. Na leo, kwa set, niko na msani. I feel like easy sessions aside, zote zimekuwa za wasani. But nashukuru, who come on board, na ntacharge introduce. Karibu sana. Asante sana. Sawa. So many to please, VIP. Imekuwa less than a month tangu nikuje place nikaje wasani. Mwanzee karibu kwa wasani tunakuanga. Hiyo ndio nitoa vibe. So Prince, naona hapa kuna kafiti. Asante. Kuna ma art manzee zinanibamba. Asante. Sikia nikanta sibai lakini economy ya Kenya baba. Usilie tunafanyia design yako na jeje atimpo na kwanga atimpo vile sana na kupatia iPhone ya kulingana bei iko naye. Ulijua lini wewe ni msanii? Ulijua lini wewe ni msanii unapenda kuchora? Aha. Yeah. Tangu nikuwe mtoto unajua tangu nikuwe mtoto nilikuwa nikichoranga tu yani. Niliona chora. Okay. But size is like huko na msee mwenye unasema I look up to this guy. Okay. Ama msee mwenye like you emulate unaona? Ni ile tu unachora juu unaona eh. Manzee kitu iko ndani yangu na pia na enjoy kufanya unaona? Yeah. Unaambiwa ni aje tok gift msee ka wedding gift unaweza chora picha yake. Eh, how much tuna agree hivyo kama ni ma graduation kama ni ma sana party ya demu yake gift ama wife yake gift ama bwanake gift whatever anakutafuta unaona? So imekuwa hivyo until I joined kuna studio plani kwa ngapa radio museum kwa inaitwa Dust Deep. Okay. So that's where I began like professionally. My source of inspiration ni not just Kenya naona like day to day activities. So anduthi, say like us when you are deemed not to be low in the society, matout, policemen, us when you naona tu wana inspire at the same time pia beauty. When me kwambia my love of life, life is very beautiful. So okay. It just depends on how you interpret it. Yes, kuna challenges and all that. Which life pia kingi wana challenges ingi kwa boring. So hizo challenges pia zinatufanya tuwe strong, no na? Na siyezi sema ati yu wasani wengine inspiration yao kwa ngi brief ama nini. Yategemea na perspective ya msee. Dukweli. Ndiyo. Si wasani wengi u draw inspiration yao from Mother Nature, unaona? Wasani wengi kama nowadays wameanza ku draw inspiration yao from different things, unaona? Mm-hmm. Some of the artists, kama visual artists wengine, yeah. Lazima achome, you are to inspiration hapo. Nakupata. Ndiyo. Niwekana wasani. Ama some of the artists wanakuwa motivated na now that anona art inalipa sana, visual art mostly. Mm-hmm. So anasema, hey, wacha ni paint, ndio niende ni use. Yeah, so nikaite ingiza, tengiza do. Yeah. So unaona, most of the artists wenye naona, ati yao mostly hawafanyi because of is something in them, unaona. I believe the more una paint, the more una discover. Sure. Actually, it's all about like you evolve as an artist. Yeah. Kuna picha zangu mob is just displays just a few. Okay. Ama my latest series, ama my latest style. Kuna zingine zenye ziko pale ni mural. Yeah. Pale kwa ile brown paper ni mingi sana. Uh-huh. Ukiona like compare hizi na bado zile za matte, zile za black and white. Like kuna hiyo journey. Unaona with art you evolve, unaona? And sorry, nimekuambia another source of inspiration can you inspire to draw to God. By the way, still ni wendo nilikuwa naona kwa status zako jana ndo nilikuwa make up fasati. Actually, hata ndio nimekumbuka nikaona, hey, bidia alisema, like, artists who create, we have that, like, a creation power. Yeah. No. Yeah. So, you can either be inspired by demonic spirits or my Holy Spirit. So it depends on where you're coming from. No, no. We as artists, ndio maana unapata, we as artists, Kenya tuna vitu totally different na Kenya sasa ingine na vitu. No, no. Ina mata sana inatoka wapi? I get, pia mimi ni msanii kiviana. So kwa wasanii wawili hapo. From my basic understanding, me understand like me view kila mtu kama msanii, extent to which anapushia usanii, unaona? Kwa insights za wase wengi, msee tukikuja hapo kama wase 10. Yeah. Out of our say 10 tukwe like 2% ndio tukwa wasanii. Hii percent ingine ni wase normal. Lakini uambiwa describe hii picture. Kila mtu atakwambia kitu tofauti. But hey, ume-mention hii picture. Kuna there some two guys who came here. Yeah. So kuna mwingine hapo anasema totally different. Unajua venye actually we as artists as we create when we release there hatuna power of the interpretation that God has given. Unaona? Hatuna power. Yeah. So when you also come, mwingine anaona kuna mmoja kwa na sura 5. Na niliambia, mimi naomba hii sura 3:1-4. Angalia na sura 5 na anaona kuna ulimi mahali. Naona
It makes sense, but me sioni ulimi. Naiona. Akasema sio hapa kuna sura tano na shindo hizo sura tano zinatoka wapi? Mimi sielewi. Na kani hizo sura tano na zina make sense. Unaona? So wewe una create, ukirelease au una power, umefile stage yenye unaweza sema like you are totally earning from this. He says this mekumbia an act. He says it's an act, but most of the time I'm here. So in general, I'm just doing art. Because we say this, I teach art as we like comment, say, know that, no. So like, this is what I do, visual performing, but most likely visual. Pio kitembe as artist, mi ndako nafunguka on an environment, you place yourself in different environments so that you have an inspiration. Because coming here each and every day, at some point, mind yako itakuwa, ama utakuwa tu na, like, una revolve around, like, the same place, you know. But, okay, leo sasa kuja studio, today maybe I'll do something else. Maybe today I'll go visit another artist. I'll go have another talk with my fellow artists and all that. Maybe plan for an exhibition and all that. So, just to answer your question, mi nafanya isa. 100% inaleta do. 100% inaleta do. Ni muhimu kwa sababu with the current economy, watu natoka chuo, tunakuja natafuta job. Wanse? Hakuna job. Okay, mi na who draw a lot of inspiration from God, yani. I think there's a time kwa natalimka na we down. Ile time pana na we mara kwanza. So, listen, nimeka tu hivi down kwa nikaanza kufikiria. Kwani life tu, iko tu like when I revolve tu, like knowing your kasi, kesho, hivyo like, a routine, nona. Your cycle. Your cycle, nona. So, nukwa na shindo, I told God, nimeka iti wase, nona. And we as artists, at when the routine, ilo nafanya the same thing day in, day out, nona. Then, when you say, ma, it's funny when you say, chuo. Then I think systematic education somehow it needs to be changed. Yeah, well. We're not supposed to be taught to just be employed. How about we are taught to create opportunities or employment. Right now what I'm doing is like I'm an entrepreneur. So wanna to see funzo kwa entrepreneurs such that at a way but a sat to funzo how to like now invest. Expand our business, such kind of thing. Nianze kufunza wase wengine, pia wanze kuone from rather than just niaje mimi na unaona unapata mse ameenda amefanya masters nini na nini ana job ama mse amekaa mtaa unaona mse amespend almost like 20 years shule lakini. Listeners and viewers, I'd love to welcome you all to another episode of Just a Pod, hosted with the most, they call him Timofey. Just a Pod is a talk show that focuses most on African sexuality, matter, religion, family, music, and its role toward shaping us as a community. It's uploaded once a week on Tuesday from 7 a.m. Stay tuned on all our social platform and subscribe if you haven't. Just a Pod, convo that matter. Tukimaliza session, mzambia nini wasani wako huko inje, mabishti zako, wenye wanakufollow, wazi. Kama kuna peace bichi inakamu, sindiyo? Peace bichi ndo yafo hivyo. Apo tuka ndo kamera ndo yafo hivyo. Yeah, man, so... Manze, thanks a lot for the interview, Manze. I believe utakam tena na tena. God willing. Sile inafaa, sindio? Yeah. So, Manze, thanks so much. Waso mikuwa wakini support sana in this journey of creating and just doing art. Thank you so very much. Na pia nyame wakini inuwa paintings angu, Manze, tuendele kununua paintings. Hey, paintings ni noma. Hey, kabla nikuwa artist mkubwa. Hey, nwe ni paintings bana. Usingoja ati ni... Ni picture ama painting kwa vitamini tatu ni kunitafuta. Wakupate wapi? Social media, Prince VIP, capital letters. Once. Thank you very much, man. And it's a wrap. Kama kawaida, mimi ni host one with the mostest. Naitwa Timofey, na hii ni Just a Pod. Prince. VIP artist. Na hapa tunashukuru tumekuwa hosted na Kenya National Library.